Mi coco tema. Ndiyo gari ndefu kusafiri wa kisasa. Eti kuhitwa ngeni. Alisi. Lele kombe, nani tengo rekodi bani ichi. Edimo amefunga goli mbili na udogo hapa beki namba 4. Ebo kama tawenge chonde ngema chiwengera. Do bibi ama ngere bi dogina ema bibi. Apa ni obenjere wa bibi mina ema bibi. Huyo ni bwana Asensio. Asensio, hapa kuna mtu ambaye anashinda magoli sana hapa. Salamu hapa. Duni namba 8. Ari. Meja Tel Kasere, Yuda. Edimo amefunga goli mbili.